hii barabara kuna wale watu wa kuchoma barabara watakuja hapa Magunga kuchoma barabara? Mutawakataza? Mutawakataza? Jambo la pili, mnajua tunapoteza waegezaji. Mahali mingi mimi ninaenda naulizwa, mimi nasikia huko kwenu sasa Kenya, ati nyinyi ni watu wa kuchoma mali ya watu, ati nyinyi ni watu ya kuharibu biashara ya watu, ati mara mnachoma manyumba ya watu. Mimi nataka niwaulize, hiyo kazi ya kuchoma mali ya wananchi na biashara ya kina mama mpaka mama mboga, hiyo mnataka iendelee Kenya ama tukomeshe? Mnasema tukomeshe? Tukomeshe ama mnasemaje? Hakuna mali itaharibika, hakuna barabara itachomeka, hakuna mali ya investors itaharibika. Hebu niole wanasema tutakuwa watu wa amani. Tumekubaliana? So hii maneno ya maandamano tuwachane naye, kwa sababu inatuletea hasara, ama namna gani? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Magunga, sawa sawa, huyu Wanga anasinda akiniambia ati sisi ni watu ya baba. Sio ni sawa? Si hata mimi nilikuwa mtu ya baba? Ama kwani mtu ya baba ya saa hii na mtu ya baba ya zamani zini the same? Ama namna gani? Na mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi, ndio Raila aitwe prime minister leo, nani alichangia hiyo kazi? Si ni mimi? Mimi niwaulize tena, siku ile sisi wote tulikuwa tunasaidia Akwambo, si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais sisi wote? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa hii uchaguzi ilikuwa imepita, watu wa kushindana kwa hiyo kiti walikuwa wangapi? Si ni mimi na Akwambo? Tulipata hatukupata? Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Situlikuwa tunatafuta kiti ya rais na tumepata? Sasa tuungane tupeleke Kenya yetu mbele, si ndio? Ile tu deni bado mimi niko naye na nitauliza Akwambo. Unajua mimi nimepigia kura Akwambo, na Akwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027, kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So ndugu zangu, watu wa Magunga, mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani, si ndio? Na mimi sikizeni, mimi nitatembelea nyinyi mpaka mnizoee. Muanze kunizoea mapema, kwa sababu hata mimi najipanga kuwazoea, si ndio? Ndio tushirikiane tufanye kazi pamoja. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi niko hapa na mrembo wetu, governor wa Homa Bay, anaitwa Gladys Wanga. Pia wasalimie. Adejo murwa ko wendo gibat ka gibat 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 gibat. Mheshimiwa Rais, yangu kama governor wa Homa Bay,